Ukipatana na wezi, jinsi unaweza sasa jisaidia. Vijana ambao wamejiingiza kwa mihadarati na mpaka watafute fedha ili waweze kukidhi mahitaji yao ya kupata hizo madawa ya kulevya. So ile azo kubwa wanafanya ili wapate hizo fedha ni kufanya ukora, kupiga watu ngeta. Sasa wanapigana ngeta, wanapatana na kijana mmoja ambaye ni wabula, anatembea polepole akienda nyumbani. Kijana Mwino Center ndio ametokezea pale, ana habari kwamba kuna wakora kwa barabara. Pigwa ngeta pale, pigwa tarakesheni. Sasa kikundi cha pili ni vijana ambao wametoka mazoezi pale Isuli Youth Center. Hao ni vijana wa Taikungu, wanaelekea majumbani masaa ya usiku. Waende ndio kutana na hao wa kardinali. Sasa kijana Abula amebiwa, sasa ni wa kaunti. Sasa katika ile harakati ya kuongea kiasi pale, wakiwa wanatembea kwa barabara, wanakutana na wakardinali pale, hawana habari. Pigo angeza pale. Sasa nitumia self defense. Moja mwekwa chini, wa pili kuja na rungu, kinga chini, wote kwa ameua. Ndio hiyo. Moja bado haja surrender, moja bado haja surrender. Exchange of kicks, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hook. Cha hook chini, ameangushwa tayari. Sasa baadaye ndo atajiuliza, na je, hao vijana ambao wanasumbua tu kwa barabara usiku ni kina nani? Wakuja kugutuka kwamba ni vijana ambao ni wa area na wanajuana. Kuna Richard Nge, Tuyu Nfati na Okonkwo. Hao ndio watu ambao wanaangaisha watu masia usiku. Ni vijana wa area tu. Kwa nini mnajiingiza kwa maneno kama hii? Mnatupiga ndugu na sisi watu wenu tu. Badala ya time kama hiyo ndugu, hata sisi hatuna job. Tunapiga tu hasa huko mtaani, na masaa ya jioni tunaingia pale gym. Hatuna time ya vitu mbaya. Sawa bro, iko pale Isiolo Youth Innovation Center. Tunawakaribisha bro, tujumuike pamoja. Karibuni sana. Wapigieni makofi jamani, wapigieni makofi. Sasa natoa heshima yao ya mwisho. Taikok Chilujang, hiyo ni kata 7. Fungia ukurasa. Taikok Chilujang.